Wafula nitumie shilingi 2000 unzipata. Ndio nimezipata. Wacha nikwambie kitu akianano usiponrejesha hela zangu mimi kwa hiyo simu yako. Nini baya? Nimepata 1000. Na sio na simu unrejesha hela zangu ama nigeuze simu yako mahindi. Posh, upatilisha ikuwe mahindi. Hiyo sivi ticho patilisha. Actually upatilisha nisi yake. Nilipa kutumwa kwa chacha patilisha ikuwe choma.